Huenda ukawa unajiuliza hiyo picha unayoiona hapo imetokea vipi, au mimi lini nimepata nafasi ya kupiga picha na star maarufu kama huyo hapo. Lakini nikutoe wasiwasi, hii picha nilipiga nikiwa na rafiki yangu na picha original yake ni hii kama inavyoonekana hapa, na nimefanya progress zote au nimeedit picha mwanzo mwisho kwa kutumia simu yangu ya mkononi na PicsArt. PicsArt ni application ambayo inaweza kufanya mambo makubwa sana ya kwenye graphic designing na ikakuonyesha changes kubwa kabisa, na unaweza kawa ni editor mzuri kwa kupitia simu yako ya mkononi. Karibu kwenye maajabu ya PicsArt, na mimi nitaenda kukuelekeza jinsi gani unaweza ukaedit au ukajipress mahali popote kwa kupitia simu yako ya mkononi. Naitwa Mkoshi Tech. Karibu tena kwenye mafunzo ya kuedit kupitia simu yako ya mkononi. Utafungua application yako ya PicsArt, utakuja kwenye sehemu ya plus icon hapo. Baada ya kufungua hapo, utaenda mpaka sehemu ya picha yako na utaimport picha. Kwa mfano kama katika tutorial hii tunatumia picha akiwa na mtu. Sasa tutaenda hapo, utakuja utagusa sehemu ya box. Then utagusa sehemu ambayo imeandikwa free crop. Umeona bwana. Baada ya hapo utagusa sehemu ya crop hapo, huyo kama bodyguard fulani hivi. Kwa hiyo nitagusa hapo sehemu ya niliu, then nitakuja kwenye sehemu ya brush. Adjust size yangu ya brush bali niweze kuona vizuri, ila hardness nitahakikisha naipandisha mpaka kwenye 100. Then nitazoom vizuri picha yangu na nitaanza kuikata. Na hapo utabidi unakuwa unachonga vizuri. Kwa hiyo utakuwa una brush sehemu ambapo unataka zibaki, ndio wewe utakuwa una highlight sehemu hizo. Kwa mfano sehemu ambapo unataka kubaki ziwe zinabaki, utakuwa unachora. Ila kuna video ambayo nilishatengeneza jinsi ya kufanya cutout vizuri. Kwa hiyo kwa kipande hiki nitaskip au nitapeleka mbele. Ila kama hujaiona unaweza kugusa link kwenye description hapo na kuweka moja kwa moja kwenye sehemu ya jinsi ya kuchonga picha yako vizuri. Kwa hiyo nitapeleka mbele hapa kidogo, alafu tutakutana kwenye hatua nyingine. Baada ya kuchora ukimaliza uta zoom out, utaangalia kama umechonga fresh, then uta click okay hapo na utaona kabisa kwamba stika yako inakuwa imekaa fresh, alafu utaisave. Unaona, baada ya kuisave utakata programu. Baada ya kusave stika yako utakuja utabaki na utafungua tena background yako ile ya mwanzo. Na sasa hivi baada ya kukata zile sehemu ambazo tulikuwa tunataka tuzitumie kama stika, ni muda wa kufuta mtu kwenye background ili mali tuweze kupata nafasi ya kumpress mtu wetu. Utakuja kwenye tools pale, utagusa clone tool hiyo, then utagusa kwenye brush size hapo, utazidisha size kubwa ili mali upate size unayotaka. Hardness na nyepe utazidisha. Utakuja utagusa kwenye source hapo na utaweka sehemu ambapo unataka iwe kama sehemu ya kufutia, na utakuwa unafuta kama hivyo. Umeona bwana, hii ni clone tool ambapo unaweza ku clone sehemu, yani unataka unakuwa kama unakuwa kama unaitoa copy hivi. Kwa clone tool utakuja kwenye clone tool hapo na utaanza kumclone huyo mtu ili mradi tupate sehemu ya kupress picha yetu isije kuonekana kuna edges za mtu mwingine. Kwa haitaki haraka, ni taratibu. Zoom out vizuri hapo. Na kuna video vile vile nimetengeneza jinsi gani kutumia clone tool. Kwa hiyo utakuwa unagusa kwenye source, unaweka sehemu ambapo iko plain, unakuja na clone taratibu hivyo ili mali mpaka afutike vizuri. Kwa hiyo haitaki haraka kwenye kufanya edit yako, utakuwa na kaa tu mdogo mdogo. Baada ya ku clone vizuri hapo utakuja utafuta vizuri, nitaskip kipande vile vile ili kusave muda. Ila kama utakuwa hujaelewa unaweza kugusa link hapo kwenye description, kuna video ambapo nimeelezea vizuri namna gani ya kutumia hii tools.
ataona ishaka fresh, background umeifuta, then utakuja utaenda sehemu ambapo kumeandikwa add photo, then utakuja utagusa picha yako sasa ambayo na wewe ulishaichonga vizuri, ambayo imekuwa kama sticker. Mimi na picha yangu nilishaichonga vizuri hapo na nilikuwa nimeshaisave. Utagusa picha yangu hapo, then nitaipress hapo. Utaiadd picha yako hapo kama inavyoonekana hiyo, then utaiscale hapo ili mali image background yangu. Nitaizoom vizuri kama inavyoonekana. Hakikisha picha yako unayotaka kuiedit inakuwa ipo sawa sawa na ile nyingine composition yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeweka vidole kama refer yangu. Kwa hiyo hapo nitamatch tu kwenye vidole vya background yangu hiyo. Lakini hapa nikiangalia picha yangu na kama ina shida kidogo kwenye mwanga, kwa hiyo nitakuja nitagusa sehemu ya picha yangu, then nitakuja nitashuka sehemu ambapo imeandikwa adjustment hapo, alafu nitashusha highlight ili mali picha zote zionekane kama zina kivuli. Kwa hiyo nikishashusha hivyo, naona hapo inakuwa imekaa perfect kabisa hapo. Nitapiga okay. Baada ya kupiga okay, naona hapo imeshakaa sema sasa kama imepachikwa picha. Kwa hiyo nitakuja click okay. Baada ya kuclick okay hapo, nitaenda kuadd zile picha zangu za nyingine ambazo nilikuwa nimezikata out. Kwa hiyo nitachukua mkono hapo, nitakuja nitauweka hapo sehemu yake. Naona bwana, nitauzoom vizuri hapo, nitauscale ile madi match na background vizuri. Kwa hiyo nitaposition ukae fresh. Then nitakuja nitaweka, itakuwa okay hapo. Naona bwana, utaonekana hapo umeshauscale fresh. Hakikisha composition zako zinafanana, yani zinafanana, maki utakapokosea tu utaonekana jamaa mbona anafanya vitu vya ajabu. Kwa mimi nitaweka fresh hapo kabisa, nitaona hapo kama imematch, kama ikiwa imematch perfect kama hivyo. Then nita click okay. Click okay hapo. Baada ya click okay, nitakuja kugusa na ile background nyingine ambayo nilichukua ya yule mtu ambaye kaa mbele hapo kama bodyguard, na yenyewe pia nitaiposition vizuri, then nitaiscale hapo kama hivyo. Baada ya kuscale hapo, lakini itaonekana hii background iko sharp, kamera haiwezi kupiga hivi. Kwa hiyo cha kufanya itabidi niishuke mpaka sehemu ambapo imeandikwa FX, then nitaenda kwenye blur, maana hapo kuna sample nyingi yani. Kwa hiyo mimi nitashuka mpaka kwenye blur hapo, then nitagusa kwenye blur, alafu nitapunguza size ya blur kwenye background yangu. Maana hapo inakuwa na blur kubwa sana. Kwa hiyo nitapunguza mpaka hapo 3% au 2, then nita click okay. Bila click okay hapo itaonekana picha mbele kama ilikuwa iko out of focus kidogo jamaa, lakini picha kiangalia inaonekana imekaa vizuri, lakini bado kuna baadhi ya vitu ili kufanya picha sasa zigusane au ziwe zimeblend pamoja. Maana hapo kama mtu kama kapachikwa tu. Kwa hiyo ili kuleta result nzuri, moja kwa moja nitaenda sehemu ambapo pameandikwa kwenye tools zangu. Nitaenda kwenye tools zangu hapo juu hapo, then nitagusa sehemu ambapo pana sehemu ambapo kama ya kunaniliwa yani ya kusmooth fulani hivi. Hiyo brush ya kusmooth hapo nitagusa sehemu ya wapu brush hiyo. Hii wapu brush maana kazi yake inaweza ikafanya kama kuna sehemu hazijakusana, unaweza kutumia hii. Nitazoom vizuri hapo. Umeona bwana, nitafanya sasa kama mkono kwa juu, naweza kuposition ukashuka chini, na kama kuna sehemu iko chini naweza nikaipandisha juu kwa kutumia hii brush. Kwa hiyo hapo nitafanya hiyo smudging yangu. Nita skip kidogo hiki kipande. Kwa utafanya ili zimatch background yani na picha yako. Kwa hiyo utafanya smudge yako hiyo ili picha zionekane imekaa perfect. Unafanya taratibu ili upate result nzuri kwenye picha yako. Ukisema edit kwa haraka haraka huwezi kupata matokeo mazuri kama unayotaka. Baada ya hapo utaangalia na sehemu za shingo hapo kama kidogo imekaa vibaya, then nita smooth fresh. Baada ya kukaa fresh naona hapo imekaa poa, nita click okay hapo, then nitaenda kuadjust mwanga. Sasa nitakuja kwenye sehemu adjustment, alafu nitashusha highlight hizo,
nipate sehemu kama za giza ili inakuwa shadow, then nitakuja kugusa sehemu ambapo ina ufutio, alafu nita-invert picha yangu. Nita-invert sehemu ambapo niloweka shadow ili ninapotaka niziadi sasa nakuwa nazichora mwenyewe manually. Kwa utakuja utagusa hapo sehemu ambayo imeandikwa invert. Brush size yangu nitapunguza opacity na hardness kidogo. Ila size nitaizidisha kidogo hapo kama inavyoonekana, then nitakuja nitagusa invert. Nikishagusa invert alafu nitaanza kuchora sasa. Nitachora sehemu ambapo nataka ziwe zina kivuli kabisa hapo vizuri, naona opacity imekuwa ndogo, nitazidisha kidogo opacity. Alafu nitaanza kuchora shadow zangu manually. Kwa hiyo hapo ni wewe tu na jinsi unavyotaka kuedit. Kwa hiyo utaedit ili mradi upate result nzuri wewe kama wewe. Kwa hiyo nitaadi shadows zangu, lakini nadhani unaona picha inaanza kuleta ule uhalisia ambao nilikuwa nauzungumzia mara ya kwanza. Kwa kama kuna sehemu kuna mwanga unaweza ukaadjust opacity yako. Kwa mfano kama hapo naona nataka kidogo katika sura hapo kuna mwanga, nitazidisha size, nitakuja nitaadi shadows ili zimechi na za kwenye background yangu. Kwa hiyo baada ya kuedit hapo hivi na imani ishaka fresh, nitakuja nitagusa okay. Baada ya kugusa okay, nitakuja tena hapo nitaadi sasa baadhi ya edit, nitakuja kwenye tools, nitakuja kuadjust hapa, nitakuwa na adjust sasa picha nzima ionekane vipi, ili haya masuala grading. Kama unaweza kutumia application ya Lightroom ya simu unaweza kumalizia kwenye Lightroom, lakini mimi kwa leo taishia kwenye PicsArt. Kama hii video utaona imekuinspire kwa namna moja au nyingine, usahau kulike, comment na kusubscribe. Kama kuna kitu hujaelewa, kuna WhatsApp namba yangu hapo, unaweza kunicheki anytime. Kama kuna changamoto ambayo unaiface, nicheki hapo, unaweza nikakuelekeza kwa namna moja au nyingine. Naitwa Mkosha Tech, mpaka wakati mwingine. Alamsiki.